Chikogene msowalune uwanzahme. Mte maatua sinumu. Anemdiwa mhela. Yono timba taita. Loka menumu. Bagenja vane wankwa shakwane. Veka eko utati. Uwaluwaika ime. Vaya uwaluwaika. Tanya me. Tive uwaika nya. Injana ya. Tive uwaika. Iba uwanya leshimia. Na anu uwanya lekiya de. Jine shimia meduwe kule kwani. Ashiyeke ya mitu na mipine gome chika kuhusu soje ne. Kenyango yase ne. Weru wako ayase esha mi. Na anki ilu kule mbe. Balu unakaya. Shiyokene ye. Ato tieshi. Tere ya bute ilu wa yuwasu nina hapa. Tiva kaweka kuhusu soje ne. Hicho jene. Masu nombo na haa nana se yuwasu. Na hava na yuwasa na shetu useba nyamu. Dalwa ingyesa ukwa kia uwe hinyu. Ve yuwasa uwe shetu ye. Na atiba mhe. Uwe kwa lukia vave hinyu. Sa. Wantelu gane. Shina toke pa. Afati utuse sive shetu. Na hachive. Mve hea. Wanakiliki umauti walunene sisha kwao kwa isiso sisi luamila aeto msha kwala aka amwe certificate shinsa ticket shintageda unase taha muselu unakala tageda la duwe heke aka amungu wa tageda la kuwe unanongu. Ahambao nye kwa kweo na banamu. Ana mwetake dala je. Maa meda. Buu. Akamu shetake dala. Akamu buu seya mwakameza uwe kikame buu. Sao ntila mwase tanshimi. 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 Ayotu wakwa mi yame bishop ne wenyame yonye nena. Na wo president yame yonye nena. Batenka suwa kwa walu wanyamu. Hayama uwenu itati. Yowe shaba jinyane. Kuma waa unu kwa he. Kwa walu wanyamu waa washimi. Aku makwane kwa sitayo. Chachi usalu tati. Nyele kileki ya jile nshimi. Sika se kai. Kai ka hachi napa heni to. Sika keke uwa hachi napa. Sika uwa hachi napa sito hajumi otong. Kai ka hayo heni nge. Sika veki ke uwa hiyo. Kipa la yuwele kwa shi sene kame. Akondo aseke eto yume, ato yume. Sinza weshi ntie kila. Sinto onyame. Sinza ami himba tumena kondo. Sika seye epo anisha liye kuteka hae ya. Maikoni itichi. Iyangi itikono itachi. Ona yange. Na nase wankwa awase. Enjo enjemba enti hapa wasota ni hapa government amiga government mbuwa kia nato jemu na unubawa government ngeja. Hamo,
so much attempt to one. TV depo, how much you burn a government? How much you burn a ship of a never shanty? How much you do one? Ever name and shabbega? One Piochi. What's the one Piochi? Is it now one Makrata? Honorable name when I was singer. Chairman, I won't name another. I think Kuala said was another question. I said it was. Naha take dala wa nyoro nje sebu account na se hi wo na ka yanga mteman ntema ono chi tai tai ya se hen ba hen tutu wo komati banenge shaka wowe era ebe komati u gen wo nenge shaka wa e se patiwe ayo se alugaya. Come at you again, Munenge and Shakwa. Come at you again, eh? I am made to one yare. Where are you in yet in a lie, Pundashi lie, Kasoshi lie, Tosun? Come at you, Glanakom. Come at you, Munenge and Shakwa, he then wasn't the Boshi. Mhenu sele town killer, ito mhenu he, mhenu zeheme, zaheme. Batuga ile reorientation. Chachi ujumi o yasi, bawabu uweshi. Chachi uvati mawazi ya jitu wanatuwa yote saka. Vati maati mwaladavama tukine nae kara yen. Ima se nshirina shirina haa. Wa uhwe huda wana kwa agama yiku maika yu wankwa. Nela angaka. Si sose kala be, malu oti oti zambiga. Kwa wadame la vangyusu, maneme na hawa na hile yin. Si inde si solem temu wasi. Kaitila. It is in Naya, this is one. Ayatutu Kase Foundation. Ayatutu Kase Katina Jela. Sir, I want to get this in bank, but Katina Jela. I'm so kind of a man. First class, my ETG. Kalavaru Nengesha Kami. Na moto ti metema. Je kono ki vese. Inenge shami. Na ga nyaye ki mayane ki ani rata mapega. Meme ala ga ne bage ya ne kala nkuwe. Je ju shampo bo ya gamso me eto. Uri ti shamela. Akola hene. Nangu husa na andi ilamiga.